Babe, super, nimekufukuza kwa nyumba alafu tena unanifuata kazini. What's wrong with you? Hauwezi elewa nikisema sitaki kukuona, sitaki kukuona. Kuna hasla plan nafaa kufanya meeting na yeye. Nimesema enda ukafanyie meetings zako huko. Usije tu desk, tupita dakika kidogo. Super, I don't want to see. Acha nimuite, acha nimuite. Babe, acha nimuite. Namna gani my friend? Mambo ni aje? Acha nifanye meeting kidogo tu, niko na meeting hapa nafaa kufanya. Eh, kuna shughuli ya Western karibu mwingine. Acha tukae. Toka nje. Unasikiza nini? Meeting tuko meeting na mama. Mambo ya mas. Tukakuita. Aki edit. Enda tukakuita. Simona, huyu anakalia. Eh. Watu wanapeleka mtu mbio sana. Eh, lakini unaona mimi ninatengeneza hivi. Lakini mambo ni maneno ndio sana. Na panga mambo vizuri. Mtafanya mambo vizuri. Hustle nayo. Hiyo utanyorosha kabisa. Ehe. Very good. Haya. Tuko pamoja, eh? Haya, asante. Asante. Okay.